Kuja kufanya harambee ya shule. Ilikuwa ni shule gani ile? Eh? Sinoko. Na ingine tena tulikuja ilikuwa gani? Na tena shule ya Sipala. Nikakuja tena kufanya harambee huko. Lakini leo nimekuja hapa salamu. Tunaelewana watu wa andibisi? Na nimewakujia ndio tuweze tukukubaliane, ndio tutembee pamoja. Hii Kakamega, hii Bungoma, sorry, hii Bungoma tulikuja 2013, tukakuja 2017, tukaomba kura zenu, si namna hiyo? Na tukakubali ya kwamba hii Bungoma lazima iende mbele kama sehemu zingine za Kenya. Sawa? Na tukasema ya kwamba wakati tunajenga barabara Kenya, lazima tujenge barabara ya hapa Bungoma County. Na ndio sababu tumejenga barabara ya kutoka pale Buyofu kwenda Musikoma mpaka kule Mungati kule Busia. Hiyo barabara tumejenga, karibu tunamaliza. Tukajenga tena barabara ingine kutoka boda kule Luahaha mpaka imefika Chwele, hiyo tumemaliza. Tukajenga ingine kutoka kule Kapsokwany mpaka ifike boda ya kule Uganda, karibu kilomita 70, karibu tunamaliza. Tulikubaliana sasa tuko na contractor ambaye ataanza kujenga barabara kutoka Naitiri mpaka hapa Misihu. Tunaelewana? Tayari tumebakiana kandarasi na tunataka hiyo barabara ijengwe kwa manufaa ya watu Bungoma. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima Kenya pale 2013, nataka mnisikize, pale 2013 watu ambao walikuwa na stima hii Bungoma yenu walikuwa watu 1013, lakini leo tumefikisha watu 1130. Tumeunganisha stima katika Bungoma County. Mimi ninajua mahali pote haijafikiwa, zile mahali ambazo zimesalia, mimi nataka niwahakikishie hata hizo sehemu tutazishughulikia. Tunaelewana ndugu zangu wa andivizi? Shule pia, wakati nilikuja pale Sipala, tunaelewana? Wakati nilikuja hapa Sinoko, niliwaambia hivi, tumejenga boss, pole pole, kala. Kuja hapa niliwaambia hapa Bungoma za teknolojia, na niliwaambia tunataka kuwajengea colleges 6 mpya. Tumejenga tayari colleges 5. Tumejenga kwa huyu mungwana anaitwa Dan Wanyama hapa Webuye West. Tumejenga Sirisia, tumejenga Pumula, tumejenga Tongaren, tumejenga saa hizi tunakamilisha ya Mount Elgon. Ile constituency moja peke yake imebaki ambayo hatujajenga shule ya teknolojia ni hapa Webuye East. Na niliwaambia, tunaelewana? Mimi niliwaambia mtusaidie, na niliambia nyinyi muambie mjumbe wenu atafute ardhi ekari kama 10 hivi. Mimi nitapanga pesa ya serikali shilingi milioni 100 tuwajengee college ya teknolojia hapa Webuye East. Mutanisaidia jameni? Mutatafuta ardhi ndio tuweze kujenga college ya teknolojia ya Webuye East, ndio watoto wa hapa wapate mahali ya kusomea? Lakini tayari colleges 5
tumejenga in the last 8 years hapa Bungoma County. Tunaelewa na jameni? Lakini leo mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu, kwa heshima, watu wa Webuye East, nataka tutembee na nyinyi tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Nataka tuelewane. Sawa sawa. Kwa sababu mimi sitaki tuende tuunde serikali na hatujui ni serikali ya kufanya kitu gani. Tunaelewana? Mimi nawataka niwaambie hivi na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hii ni maisha tunapanga. Sawa sawa. Si tumejenga mabarabara hapa? Lakini kuna ya hapa Webuye East ambayo bado lazima tushughulikie. Si namna hiyo? Tumeunganisha stima, tumejenga hizi ma college, lakini vile tulikuwa tumepanga ndani ya program ya Big Four ya serikali ya sasa, hiyo mpango ya ajira ilikuwa na mpango ya kilimo, ilikuwa na mpango ya matibabu, lakini hiyo mpango ya Big Four ilipata matatizo kwa sababu tuliletewa rege na jamaa mwingine hapo. Katuambia ati tuache kubadilisha, tuache kwanza mambo ya vijana kupata kazi, tuache mambo ya kilimo, tuache mambo ya matibabu, kwanza tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, engineer gani, sijui nini. Nyie mnanielewa? Huyo jamaa ametuzungusha kwa rege miaka 4. Mwisho Mungu ametusaidia akasimamisha rege. Si mnajua rege ilisimama? Ama hamuna habari? Ilisimama. Sasa kwa sababu rege imesimama, mimi nataka niwaulize watu wa Ndivizi, watu wa hapa Webuye East, na nikizungumza na watu wote wa Bungoma, tafadhali, safari hii tunataka tujipange vizuri. Tumesema hivi, ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao, na nataka mnisikize kwa makini, ajenda yetu ya kwanza mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 100 kama hatua ya kwanza ya kupanga miradi na mipango ambayo itawapatia hawa vijana ajira, wawe wanafanya kazi, wanajisimamia wenyewe kwanza. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hakuna boma hapa Ndivizi, hakuna boma hapa Bungoma ambayo haina mtoto amemaliza shule, ako na certificate ya form 4, ako na diploma, wengine wako na degree, lakini kwa sababu ya kukosa kazi wanaangaika nyumbani. Wengine wameingia kwa ulevi, wengine wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine wameingia depression kwa sababu hawana ajira. Ndio tunasema kama kuna changamoto lazima tutatue, as a matter of priority ni kuhakikisha kwamba tunaweka pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayowapa hawa vijana nafasi ya kuajiriwa, wajisimamie. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Tunakubaliana? Tuanze hapo kwa hawa watoto wetu jameni. Hawa vijana wetu hawa. Si tuanze na hawa? Ndio namwambia bwana kitendawili, wewe na rege yako utangojea. Mambo ya kutafuta mamlaka, sijui mamlaka ya kugawana, sijui nani na vyeo, mtangojea. Ngojeni kwanza, tuko na mambo ya dharura ya watoto wetu wa Kenya. Ama ni aje Ndivizi? Unaelewana? Jambo la pili, mimi nimesema lazima tukomeshe madharau na kiburi. Ndio tunasema kazi ni kazi. Nimesema ya kwamba 80% ya wafanyibiashara wote Kenya wanafanya katika sehemu inaitwa micro, small and medium enterprises.
pale ndio asilimia 80 ya Kenya wanafanya biashara. Na ukisikia wewe mtu ya ndivizi, ukisikia inasemekana micro, small, medium enterprise, usifikirie ni Kiingereza mingi. Iyo micro ni mama mboga, iyo micro ni ya watu ya boda boda hawa, ndio inasemekana micro. Kiingereza hizo kusumbue. Tunaelewana? Tunasema hawa wafanyabiashara wote wa chini ambao wanaangaika, kama sio jua inawapiga, wanapigwa na mvua, tuwapangie kwanza mahali hiyo biashara itafanyika na sheria ya kulinda hiyo biashara, na ya muhimu zaidi tuwawekee pesa, kwa sababu hawa hawana mahali ya kukopa pesa, hawana title deed, hawana logbook, hawana security. Wakijaribu kukopa pesa wanakopeshwa na mashailok, wakikopeshwa na mashailok wanapelekwa kwa CRB, kwa sababu isha pesa ine wanaenda kukopa kwa fuliza. Na mtu akienda kukopa kwa fuliza, mwisho unawekwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunasema hivi, baada ya kushughulika na kazi ya hawa vijana wetu, ajenda ya pili ni kushughulika na hawa wafanyabiashara wadogo, kwa sababu hawa ndio wanabeba 80% ya biashara yote ya Kenya. Na tukiwashughulikia, tupange hazina maalum, na tutaweka kila mwaka shilingi bilioni 50 ya kusaidia biashara ya mama mboga, boda boda na hawa micro, ili wainue biashara yao, ndio Kenya hii tuondoe umaskini mashinani. Ninyi mnanielewa watu wa ndivizi? Mnanielewa? Jambo la tatu, tunasema lazima tuwainue wakulima, kwa sababu 50% ya GDP ya Kenya inatoka kwa mambo ya kilimo. Lazima mkulima apate mbegu ya sawa, tuhakikisha kwamba ako na mbolea ya bei nafuu, na tufukuze mabroka na makatel ili mkulima apate bei ya sawa kwa mazao yake. Na pia tukiondoa makatel na mabroka, hiyo chakula itafika sokoni ikiwa bei nafuu, ili tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Kenya hii iwe ni nchi ambayo kila mwananchi anaweza kujisimamia, anaweza kupata chakula kwa bei nafuu. Na tukipunguza gharama ya maisha, tutaanza kuwa ni nchi ambayo inaweza kujisimamia, na tutawacha mambo ya serikali omba omba ya kukopa hapa na kukopa pale na kukopa China. Mpaka saa hizi tuko na matatizo ya madeni kwa sababu hatujapanga vizuri. Ninyi watu wa ndivizi tunakubaliana? Mnakubaliana? Ya kwamba tubadilishe uchumi. Kwanza tusaidie hawa watoto wetu vijana wapate ajira. Tusaidie kina mama na hawa watu wa bodaboda na wafanyabiashara wengine waendeshe biashara yao. Na tusaidie wakulima wainuke ndio watuzalishie chakula ya kutosha. Ama mnasemaje? Ama nyinyi mnakubaliana na bwana kitendawili atubadilishe katiba? Mnataka tubadilishe katiba? Nyinyi mnataka tubadilishe katiba? Mnataka tutengeneze vyeo ya viongozi? Mnataka tuongeze mamlaka sijui ya kina nani? Si kwanza jameni tuanze na hawa vijana kweli, tuwapatie nafasi ya ajira? Hawa watu wakuwe na utu bwana. Please. Ama namna gani? Tunaelewana? Nimesimama ndivizi kuwauliza nyinyi ndivizi, nyinyi mnasema mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione tubadilishe uchumi kwanza. Hey! Na tukibadilisha uchumi ndivizi, mnataka tungoje ile natoka juu ama tuanze na hapa chini? So tuanze na hapa chini. Kwa hawa vijana wetu kwanza tuwapangie ajira. Na hawa wafanye biashara wadogo wadogo tuwapatie pesa wainue biashara yao. Na hawa wakulima tuwatafutie mbegu na mbolea na tuwatafutie soko ya sawa. Ama ni aje ndivizi? Kwa hivyo tunakubaliana tuanze hapa chini. Hapa kwa bottom ndio tuende up. Yaani bottom up. Mnakubali hiyo story ya bottom up? Hebu nione wala anasema bottom up, bottom.
tunaongea mchana jameni tukiangaliana macho kwa macho. Ama namna gani? Kwa sababu sikizeni ndivizi. Mara nyingi tunapiga kura bila ya kujua tunapiga kura kwa sababu gani. Mtu anakuja hapa, hey, kitendawili, hey, mtibi, mtialala, ria, mnapiga kura. Mwisho amujui nimepiga kura kwa sababu gani. Sijui kama naona watu ndivizi. Ndio mimi najieleza ndio muelewe. Ndio tujue tunaunda serikali kwa sababu gani. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Wauli hii? Tumekubaliana? Mumenielewa? Tutazembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize. Sawa sawa? Sisi tumekubaliana tunaunda hii serikali pamoja na nyinyi? Eh? Sisi tumekubaliana? Na hii ya 2022 tunasema tutaunda serikali na tutaungana ndio tuondoe kiburi na madharau. Ama namna gani? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Ili tuweze kuunda serikali vile tulipanga ndani ya Jubilee, ngawaje hawa watu walikuja wakasambaratisha Jubilee, ili tuweze kuungana lazima tuunganishe, tuungane pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio tumepanga kina Danu Wanyama huyu, kina wa viongozi wa Bungoma hapa, kina Didimas wako hapa, huyu mheshimiwa Washali yuko hapa, huyu mheshimiwa Kapondi yuko hapa, Mwambu Mabonga yuko hapa. Hawa viongozi wote, sisi wote pamoja na wabunge wengine 155 tumekubaliana ya kwamba ili tutekeleze hii agenda ya bottom up, tuweke usawa Kenya, na ili tuondoe kiburi na madharau lazima tuungane ndio tuunde chama ya mahasla wote. Hii chama ya kazi ni kazi. Hii mumebeba hii wheelbarrow ndio alama yake. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa ndivizi, mumekubali tuungane? Mnakubali tuungane? Kwa sababu umoja ni nguvu. Mnakubali tuungane? Chama moja ambaye itatupeleka sisi wote mbele. Tuzike ukabila. Tukatae chuki. Na tukatae kugawanyika. Tuunde serikali ambaye itapatia heshima kila mtu. Mama mboga apate heshima. Mtu ya boraboda apate heshima. Na mtu ya mkulima apate heshima. Wangapi wanakubaliana tuungane? Tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, harambee. Unajua hii watu tunashindana na wao, wako na kiburi mingi ya wasikii. Nataka kuambiwa na sauti kubwa, harambee. Sasa umesikia? Harambee. UDA mnasema kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Mumekubali tuungane jameni? Hapo kwa kazi ni kazi. Ndio kila mtu apate heshima. Na tutengeneze serikali itakayoheshimu kila mtu. Tumekubaliana sio? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi tu nataka niwaambie ya mwisho. Unajua hii kazi ya kuongoza Kenya, hawa watu wote wanatafuta kiti ya rais, mnawajua? Kuna mtu mgeni? Si mnawajua? Si mmoja alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Si wanajulikana? Sasa waje tufanye hesabu hapa Bungoma. Sawa sawa? Si mimi hasla nimesimama hapa? Si barabara ya Lwakhakha mpaka Chwele mimi nimepanga ikajengwa? Si ya kutoka Buyofu hapa kwenda Musikoma mpaka ifike Mungati si imejengwa? Si barabara ya kutoka Kapsokwani mpaka boda Jepkube si inajengwa? Si ya kutoka Naitiri mpaka hapa Misihu si tumelete contractor? Si stima tumesukuma imefika 130,000? Si college ya teknolojia tumejenga 5? Kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Kazi yao iko wapi?
Kuna barabara yote wamepanga ikajengwa? Kuna college yote wamepanga ikajengwa? Sitima walikuwa na nafasi ya kuunganisha waliunganisha? Sasa nyinyi mtapiga kwa kura kwa mtu ya guesswork ama mnapiga kura kwa mtu ambaye anaonekana kazi yake amefanya? Eh? Ama ni aje ndivizi? Kwani kuna mahali nimeharibu? Tumesema kila mtu akuje na kazi yake. Ama namna gani? Na nimewaambia hawa wanaume, mbali na kuja na track record, pia kujeni, tafuteni candidate haraka haraka. Unajua saa hii bado wanahangaika, sijui hawajui ni huyu, sijui hawajui ni huyu. Na muda ndio hii inasonga. Alafu mwisho watakuja kulalamika, "Oh, kura yetu iliibiwa." Iliibiwa zangapi na nyinyi mlichanganyikiwa? Ama namna gani? Na watafute sera. Sisi tumesema yetu ni bottom up. Tunaanza na hawa watoto wetu vijana tuwainue. Alafu wa hawa wafanyi biashara na wakulima yao gani? Kama hii tiba na kuongeza vyeo ndio sera yao wakuje. Ama namna gani? Na wakuje pia na chama. Hapana kuja chama ya kabila hii, wewe unatembeza chama ya kabila yako. Huyu anatembeza ya kabila yake. Huyu anatembeza ya kabila yake. Nyinyi mnagawanya nchi kwa chama ya kabila hii na ile na ingine. Nyinyi mtaunda serikali namna gani kwa hii chama ya kabila hii na kabila ile? Mbona wasiunganishe kama hii yetu ya UDA? Ama namna gani jameni? Tunaelewana watu wa ndivizi? Hulialala. Huli pamoja. Tutatembea pamoja. Mimi nimewakujia safari hii. Na unajua mimi nilichelewa. Ndio bwana kitendawili akakuja akasungusha nyinyi na fitina yake ile. Sasa safari hii mimi nimekuja mapema. Eh, mambo ya kitendawili hapa hapana. Ati atakuja ria labda mpige kura. Hapana. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili watu andiviti. Mko na hiyo biashara? Mnasema nyinyi ni watu wa kazi ni kazi ama watu ya kitendawili? Ni watu wa kazi ni kazi. Si ndio? Ama namna gani jameni? Vijana mnanisikia nyinyi vijana? I want to talk to you as a father. Unasikia? Kura yenu ndio itaamua kama unachagua serikali ambayo iko na mpango ya vile wewe utapata kazi, ama uchague serikali inapanga rege vile ya kwenda kubadilisha katiba iongezwe vyeo ya viongozi, wewe ubaki ukihangaika. That is your choice. Wewe utashindwa kuamua? Serikali ambayo inapanga kazi yako si ndio unapigia kura? Kwani unapigia kura serikali inapanga mambo ya rege? Sijui kama tumeelewana. Wapi daktari Yaya asungumuze mtu hapa? Panda hapo. Rembe. Asandi. Basi. East. Munataka kuwa kwa opposition au munataka kuwa kwa serikali? Munataka kuwa opposition au munataka kuwa kwa serikali? Serikali iko wapi? Asante. Watu wa Wabuye East. Sikiliza. Your Excellency. Tafadhali Your Excellency, I'm talking to you. Excuse me, I'm talking to you, Your Excellency. Watu wa Wabuye East walinituma, Your Excellency. Nilete shukurani ya watu wa Wabuye East kwa heshima ambayo uliwatunukia watu wa Webuye East kuchukua mtoto wao ambao ni Dr. Yaya kumpatia ofisi kubwa kwa chama ya UDA.
Tumeshukuru sana Your Excellency for your love to the people of Webuye East. Hii Webuye East ni constituency ambayo iko na changamoto mingi, wewe unajua, tumekueleza. Hiyo hatutaenda kwa hiyo. Kitu ya pili, Your Excellency, naomba nikukumbushe tu kwa ufupi. Boda boda mko hapa? Boda boda mko hapa? Women groups mko hapa? Your Excellency, ulikuwa na ahadi na hawa watu vile tulikuja kwako mwezi wa December last year. Na hiyo maneno ninakuachia wewe mwenyewe, ujue vile utafanya hayo maneno, kwa sababu watu wako hapa na wameteka masikio sana, wanataka kusikiliza Your Excellency. Mwisho, Your Excellency, Your Excellency, mwisho, tusitanganyane. Watu wa Webuye East survival yao ni miwa. Watu wa Webuye East ni wakulima wa miwa, na tuko na shida ya miwa za tunaomba Your Excellency usaidie hawa watu. Unaona vile wamekonda, kwa sababu miwa yao imekauka kwa mashamba. Companies zenye tunasaidia ni private companies, but because you are a number two in this country with your position, na kuomba kwa unyenyekevu Your Excellency, usaidie hawa watu, uongee na hawa watu wa Kamban, moja iko West, ingine yuko hapa Naitiri, waharakishe to harvest miwa yetu, hata watu wetu wanaumia. Na Mungu awabariki. Asanteni.